kusema hivi. Sikuwepo na korodi. Hatukatai mtu akuje na korodi. Lakini takorodi pia utakuja na mpango. Kitano utakorodi pia unataka maendeleo. Kitano utakorodi pia unataka heshima. Sasa hii kuna corona. Tangia aliweka loko town. Usikuje kuletea watu wetu corona. Sisi hapo tutapikana. Hapo tutaonyeshana heshima. Takorodi bao. Takorodi bao. Takorodi bao. Sisi hapo na waoka. Tutarudi kutumba mama wake. Hapo leo ndio mwanamume atachua ni mwanamume nani? Takorodi bao. Kuja chuzi hapo takuja kuwata kutuzuhu. Amuni kuwata. Watu waende kwa. Watu waezo katoka kare ni wakuja kutuzuhu. Watu waezo katoka malayo kuja kutuzuhu. Kwa hivyo ni kuwetu chuzi wa mia. Kukuriba. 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 Kukuriba.